Evans, jana tulianza kumchagiza Ronaldo de Lima na maswali yangu ni ya msingi kweli kweli. Na swali lenyewe liko hivi. Kuna mshambuliaji yoyote katika zama hizi ambazo hivi sasa katika klabu mbalimbali barani Ulaya ama duniani kwa ujumla wake anakaribia walau ubora wa Ronaldo de Lima? Tuanzie hapo kwanza. Alafu swali la pili, huyu ni mshambuliaji wa namna gani anapokuwa katika mawindo yake? Kwa baadhi ya games na highlights ambazo nimeziona, naam, sidhani kama kuna mchezaji anaweza akakaribia hata robo ya kile ambacho de Lima alikuwa anakitoa uwanjani kwa strikers. Sidhani, kwa sababu alikuwa ni striker wa tofauti sana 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 sana. Anafunga magoli ya aina yoyote anayotaka yeye. Ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga chenga, anafunga magoli mazuri. Yani unajua kuna kufunga na kufunga magoli mazuri. Kwenye eneo la kufunga magoli mazuri, mtu ambaye namuona naweza akawa anakaribia kwenye hilo eneo, namuona Ibrahimovic, namuona Luis Suarez, namuona Sergio Kun Aguero, namuona Robert Lewandowski. Ndio. Namuona Erling Haaland. Kuna aina ya magoli wanafunga, unaona yes, ili ni goli zuri, ila kile ambacho Ronaldo anakitoa, akibaki na mabeki watatu, anaweza akawachukua wote plus keeper na akafunga. Ila sasa hivi muache Erling Haaland na mabeki wawili, hakuna mahali ataenda. Yani atacheza wantu ili apate nafasi nyingine akafunga. Ila Ronaldo de Lima alikuwa na uwezo wa kucreate nafasi yeye mwenyewe na akaikonvert kuwa goli. Kwa hiyo huu ni utofauti ambao de Lima amekuwa na washambuliaji wengi zaidi duniani, na ndo maana anatajwa moja kati ya washambuliaji bora kuwahi kutokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu duniani kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya kwenye finali ya World Cup 2002. Angalia namna ambavyo alikuwa anamtesa Oliver Kahn. Unajua kabisa huu ni moja kati ya strikers ambao wana mabalaa. Angalia World Cup 2006, namna ambavyo alikuwa anawasumbua watu, zile stepovers watu wengi walikuwa wanashindwa kumzuia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini dunia itamisi. Ukienda kwenye World Cup 2002 anaweka rekodi ya kuwa mfungaji wa muda wote ana goli 15. Yeah. Rekodi imekuja kuvunjwa na Miroslav Klose 2014. Yaani unawaza kuna miaka mingapi hapa katikati imepita. Ukiangalia kwenye World Cup pia wachezaji walikuwa wanafunga magoli machache. Na hisi ni mchezaji mmoja tu kwenye msimu mzima World Cup aliscore goli 13. Ila de Lima amescore goli 8 kwenye finali za 2002. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa aina gani. Ukiangalia target yake ya kufunga kwenye vilabu alivyopita, unaona kabisa ni striker ambaye anafunga sana. Na sio anafunga tu zile matapin, sio magoli ya vichwa, kuna magoli yanaburuza watu kweli kweli. Yeah. Jana ulikuwa unamsikia Kamanda hapa anamuelezea kwenye baadhi ya michezo kipindi yuko International Milan. Ukienda unaona anamkokota mtu kwenye kibendera, anamleta mpaka kwenye boxi yeye na goalkeeper wake na anapasia. Ni moja kati ya wachezaji ambao kuona anafunga magoli ya kupiga mbali ni machache sana. Magoli mengi mimi nakuchukua wewe nje mpaka ndani, napangusa, natoa mpaka pazia, naingia sebleni, nafanya ninachokitaka. Kwa hiyo de Lima ni one of the best. Naamini dunia inamisi sana kwenye eneo zima. Kama umpata nafasi umemwona Rodrigo alienda kubusu miguu ya de Lima, kwa sababu anahitaji vilivyoko kwenye miguu ya de Lima awe navyo yeye. Yani ule ubora wa de Lima anahitaji kuwa nao yeye. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao Brazil najivunia kuwa nao na watu wa mpira tunajivunia kuwa naye. Jana de Lima alizaliwa, lakini nimepita katika baadhi ya legendary wa soka ambao wamemzungumzia de Lima kwa namna hii hapa. Nikianza na kipa bora kabisa ambaye amefanya vizuri sana duniani, Buffon. Yeye aliwahi kubainisha kwamba mchezaji wake bora katika taifa la Brazil wa muda wote basi ni Ronaldo de Lima. Hayo ni maneno ya Buffon. Lakini Seedorf naye pia alienda mbali pia na kubainisha kuwa, anasema, miongoni mwa wachezaji bora ambao amewahi kuwashuhudia basi ni Ronaldo de Lima. Hansi, unasemaje? Tulikuwa na mjadala juzi hapa wa natural finisher, mshambuliaji mshambuliaji asili, mfunga maliziaji asili. Maliziaji asili. Asili. Je, de Lima ana sifa hizo? 100%. Okay. Nakubaliana na unachozungumza kwamba alikuwa ni natural finisher. No. Kitendo cha kucheza vilabu vikubwa barani Ulaya. Unajua, no, de Lima ametokea Cruzeiro
akaenda kucheza Barcelona, Inter Milan, baadaye akacheza Real Madrid. Kitendo cha kucheza Real Madrid na Barcelona, then wewe ni special. Wamefanya watu kama akina, amefanya Luis Figo, umeona eh, ambaye alicheza Barcelona na baadaye miaka ya 1999 pale akaswitch kwenda Real Madrid. Yani wanafanya watu special, yani lazima uone kitu cha utofauti. Lakini Delima alifanya. Mimi moja kati ya kitu ambacho nitakikumbuka kwake, yeye ndo mwanzilishi wa chenga maarufu duniani linaitwa Elastico. Elastico sasa hivi wanafanya kina Marcus Rashford, wanafanya kina Neymar, wanafanya kina Cristiano Ronaldo, amefanya sana Elastico. Lakini mwanzilishi ni Ronaldo, Delima. And then kipindi kile miaka ile kulikuwa kuna ubishani kati ya Pedro Garomina kutoka Argentina na Brazil, kuna yeye mwenyewe Nazario. Pedro Garomina unajua ndo mwanzilishi wa stepovers. Hizi stepovers ambazo watu wanasema ni huku bongo wanaita vibaiskeli. Yaani mtu anachanganya miguu. Hizo ni stepover. Sasa stepovers zipo nyingi. Dragon stepover zipo kama tano zile stepovers. Lakini mwanzilishi wa kitu kinaitwa stepovers ni Pedro Garomina. Lakini aliyekuja kuzipeleka next level ni Nazario de Lima. Sasa unaweza ukatazama aina ya mshambuliaji ambaye ni explosive, anakimbia, yani alikuwa na kasi kweli kweli. And then anavyenga, and then finishing yake ni superb kweli kweli. That's why amecheza kwenye vilabu vyote hivyo vikubwa. And then kitu kingine ambacho kilikuwa ni advantage kwake ni power ambayo alikuwa anaweza kugenerate. Yani miguu yake ilikuwa na uwezo mkubwa wa kugenerate power wakati anaachia mashuti. And then akafanya vitu vinatokea. Kwa sasa vijana wengi hawana huo uwezo. Yani mimi ndo maana na heshima kubwa sana na mtu anaitwa Kylian Mbappe Lottin. Yani Lottin ukimtazama ni complete, complete kabisa mshambuliaji. Kwa sababu anakupa kasi, anakupa vyenga, lakini pia anaweza link up, anakupa pressing, kila kitu anakupatia. Ni nadra sana. Ukimtazama Erling Braut Haaland ni kama Pep anajaribu kumpeleka huko, kwamba timu ikiwa na mpira wanatakiwa kuhusika kwenye mchezo, wanatakiwa kushuka kulink up na viungo na nini, kuongeza idadi ya viungo, umeona eh. Lakini Erling Braut Haaland wa Salzburg, Erling Braut Haaland wa Bruni ya Molde, na baadaye tukamwona anakwenda Borussia Dortmund, hiyo haikuwa ni sehemu ya mchezo wake. Yeye alichokuwa anajua ni goli. Lakini kuhusika kwenye mchezo ilikuwa ni nadra sana. Pepo anajaribu kumpeleka kule. Lakini watu kama kina Delima kipindikizo wanakupa kila kitu. Kabisa kabisa. Sasa tunamtazama hivi kwa maana ipi? Unajua katika harakati za mpira huu hawa wachezaji wanapitia changamoto nyingi sana. Delima yeye ni mtoto wa tatu kuzaliwa kwenye familia ya bwana Nerio Nazario Delima na Bi Sonia Dos Santos Barata. Akiwa na umri wa miaka 11 pekee, wazazi wake walitengana na kumtelekeza Ronaldo Delima akiwa shule. Haikumchukua muda Ronaldo akaacha shule na kuanza kucheza soka la mtaani huko Bento Ribeiro. Unapata hiyo? Ndio. Historia kwa namna ambavyo mambo yalivyo. Na hii inatupa tafsiri gani? Ukiangalia mastaa wengi duniani ambao Evans wanawika, kina Cristiano Ronaldo hao, kina Messi hawa, historia zao wamepitia changamoto na mwisho wa siku wamekuja kutusua. Hii inabidi hali za chini, maisha ya chini. Hii inabidi vijana wetu wa hapa Tanzania wayachukue haya. Ndio maana sisi tunapenda kudonoa donoa hizi TBT ili kwenda na kasi ya siku yenyewe hii ya Alhamis. Na kikubwa ni unajua mpira ulikuwa unaonekana ni mchezo wa watu maskini. Watu maskini ndio wanaocheza football tu kwa ajili ya kupata pesa, kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao binafsi na familia wanazotoka. Zamani kukuta watoto wanaotoka kwenye familia zenye uwezo wanacheza mpira ilikuwa ni ngumu. Yani ni kama boxing ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma kwenye mataifa mengi ya Afrika. Watu wanajifunza kwa ajili ya kwenda tu kuwa hauni mtaani kwa ajili ya ukabaji na vitu kama hivyo. Ila leo hii imekuja kuwa ni ajira rasmi. Kuna watu wanatengeneza fedha nyingi kupitia boxing. Kwa hiyo hata mpira wa miguu ulikuwa hivyo, ni mchezo tu wa watu wa mtaani maskini ndio wanakuja kucheza mpira. Ukisikiliza historia za wachezaji wengi, wakina Alex Sanchez, wakina Di Maria, wakina Arturo Vidal, wakina Anton, na wachezaji wengi wanaotoka Amerika Kusini ndio wana historia za namna hii. Ila Ulaya kidogo wengi maisha
hayakuwa mabaya sana. Yeah. Wengi walikuwa wanajimudu na ndio maana ukimtazama mtu kama Andre Pirlo ilimbidi atoroke mpaka kwao kwa sababu familia inajiweza. Wao wanachezaje mpira na ni mchezo wa maskini. Yeah. Familia ilikuja kukubali mpira baada ya Andre Pirlo kushinda World Cup 2006. Ndio anawapigia wazee bana nimewin World Cup angalieni kwenye kideo. Ndio kumbe kweli kumbe inawezekana ukawa tajiri na ukacheza mpira tu. Kwa hiyo kuna muda mwingine inakuwa ni passion kwa watu, kuna muda ni maisha ndio unatu drive kwenda kule kwa sababu anaamini akifanya vizuri anapata pesa, atauzwa kwa hela nyingi na maisha mengine yataendelea. Na ukiangalia Amerika Kusini nadhani ni Ricardo Kaká peke yake ndio alitoka kwenye maisha fulani hivi ya kishua. Ila wengi kule Amerika Kusini tunajua yani tofauti wa Amerika Kusini na Afrika ni mdogo sana. Kama umemsikiliza Tadipei anaenda Brazil anakwambia anaiona Afrika kwa sababu utamaduni haupishani sana, yani kuna vitu vingi jamii zinafanana. Unajua hata ukitazama kwenye maisha ya kawaida yeah. watu wengi sana ambao wamefanikiwa, watu wengi sana ambao wameshika ngazi za juu yeah. ukienda kutazama background yao inatisha yani wametoka kwenye mazingira magumu sana, na hiyo huwa ni self motivation yeah. Yani kwamba bwana mimi nilikotoka watu wananitegemea mimi and then nyumbani hamna chochote, lazima utapambana yeah. Lakini watoto wa kishua wengi wao ni mayai kwa sababu muda mwingi sana huwa wanategemea kurithishwa yani kwamba bwana nyumbani si vipo yani yeah. Hata mimi nisiposoma yani mshua pesa ipo. Ndio maana wengi wao watoto wa kishua wengi wao unakuta wamejitumbukiza kwenye madawa ya kulevya yani vitu ambavyo havieleweki. Huu ni ukweli ambao haufichiki. Lakini vijana wengi wanaotoka kwenye familia za kimaskini huwa wanajitambua sana kabisa. Ukienda kuangalia background ya mtu kama Diaz Mkolombia huyo ambaye anacheza Liverpool, familia yake babake familia ilikuwa inauza makaa ya mawe kule wanateseka yani mlo mmoja kwa siku. Umeona nenda katazame rekodi I mean historia ya mtu kama Luis Suarez, mtekaji kabisa madawa ya kulevya kila kitu anahusika, lakini baadaye amekuja kuwa mchezaji mkubwa duniani. Mtazame Ronaldo kipindi anatoka Madeira, familia yake yes ilikuwa na chochote kitu lakini haikuwa na uwezo lakini katoka zake Madeira amesafiri kutoka huko visiwani mpaka amekwenda Lisbon kusaini mkataba. Ronaldo amekataliwa na mwalimu wake. Mwalimu wake alimwambia you know nothing about football. Ronaldo akaenda kumgonga na kiti akamrushia kiti alichokuwa amekalia. Umeona lakini ndio huyu Ronaldo ambaye alistruggle pia kupata nafasi Sporting Lisbon ya kuingia mpaka mtu mmoja alivyokuja kusema mnatupa kipaji hichi yeah. Baadaye akaja kuonesha ulimwengu kwamba who I am, mimi ni nani lakini background yake inatisha kulikweli yeah. Kwa hiyo mimi sishangai kuona watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu wanafanikiwa. Na wewe kijana ambaye uko mtaani sasa hivi, inawezekana mzee wako hana uwezo wa kukununulia viatu. Umeona hana kabisa uwezo wa kukununulia viatu. Lakini unaweza ukauchapa kwa kutumia nyama zako tu za miguu kama unacho, yani kipaji kipo na baadaye unaweza kuja kuwa mkubwa. Ukiwasikiliza wana saikolojia wanasema binadamu yeyote anapokuwa kwenye hali ya msongo wa mawazo, hali ya stress, kile kipindi ndo kipindi kizuri kwake kufanya maamuzi ambayo yatamsaidia mbele, kwa sababu unapokuwa kwenye hali ya stress unatafuta namna gani nitoke hapa. Kwa hiyo utajikuta unafanya maamuzi ya msingi ya kukusaidia siku za usoni. Na wachezaji wengi wa Amerika Kusini wameutumia mpira kama fursa ya kubadilisha maisha yao. Ndio maana mara nyingi tunawalaumu kwamba akishapata pesa kidogo umuoni tena, anapotea yeah, anaangukia kabisa kabisa na Crown Media. Crown Media hapa ni nyumbani.